Hivi umewahi kujiuliza kwamba ni kwa nini kipindi tupo wadogo miaka ya nyuma huko kwenye familia za Kitanzania na Kiafrika mtu haruhusiwi kujiangalia kwenye kioo nyakati za usiku? Au ni kwa nini mtu alikuwa haruhusiwi kupiga mluzi wakati wa usiku? Bwana, kuna mambo yamejificha katika hivyo vitu viwili na vitu vingine ambavyo tulikuwa tunakatazwa na wahenga miaka ya nyuma huko. Sasa story ambayo ina trend hivi sasa ni kuhusu mwanadada Ashley ambaye amekutwa amejinyonga katika hoteli moja huko Zanzibar. Na haya matukio yamekuwa ni matukio ambayo yanatisha sana, na yakitokea kwenye hoteli kubwa kubwa hizi za kitalii, na yakiwahusisha watu kutoka nje na baadhi ya watu kutoka katika taifa hili la Tanzania. Sasa hii story kama hii imewahi kutokea miaka ya nyuma huko, na kuna story nyingi tu, sio story moja. Moja kati ya story ambayo inafanana kidogo na hii ya Ashley ni ya kwake Steven Kanumba. Steven Kanumba pia alifariki katika hoteli na alikuwa na mwanadada Lulu. Sasa huyu Steven Kanumba inasemekana kwamba alianguka akateleza na akafanya nini, akawa amefariki. Sasa hiyo ni story ambayo ilikuwa na utata ndani yake, na stories za hapa na pale zikaendelea. Na story nyingine ambayo ili happen ilikuwa ni vifo vya watalii huko Kampala. Unaambiwa kwamba hii ilikuwa imetake over East Africa nzima, yani kilikuwa ni kifo ambacho kilitikisa East Africa, yani ilikuwa ni hatari sana. Ilikuwa ni Marekani mmoja na watalii wengine walikuwa wameenda Kampala Uganda huko, ikawa ime happen kama mambo haya ya Ashley. Sasa leo bwana, nataka nikwambie kuna moja kati ya story ambayo ilitikisa huko nyuma. Kuna jamaa mmoja alikuja na mpenzi wake, ni mke wake kabisa. Huyu mwanamke alikuwa anaitwa Shiba Bide. Ilikuwa ni mwaka 2002. Walikuja katika matembezi yao ya likizo. Mwanaume wake alikuwa akiitwa Vikram Bide. Ilikuwa ni safari ya kuja kurelax. Tunafahamu baada ya kazi ngumu watu wanaenda vacation na vitu kama hizo. Walikuja katika nchi hii ya Tanzania hapa, na walikuja katika mbuga ya wanyama ya Serengeti, na hifadhi hii tunafahamu ni hifadhi ambayo inafahamika duniani kote. Hao walikuwa wametoka Marekani, ni watu ambao wana asili ya Marekani pamoja na India. Serengeti hapa bwana, wamekaa siku ya kwanza, siku ya pili ikawa imetokea mauzauza usiku. Sasa ile wamelala usiku, wakavamiwa na majambazi wakawavamia mle ndani na wakaja na silaha. Sasa katika kujitetea hapa na pale, unafahamu kama mwanaume lazima amtetee mwanamke wake na kutetea uhai pia kwa pamoja, akawa amepigwa akapoteza fahamu, yani akawa amezimia, amezilai. Sasa baada ya pale amekuja kuamka asubuhi akakuta mwanamke wake huyu Shibabide amepigwa risasi. Na baada ya hapo wakatoa taarifa na nini, lakini huwezi amini mpaka hili tukio linaendelea hakukuwa na taarifa zozote ambazo zimeenda kwenye uongozi wa hoteli. Yani imagine uvamizi unatokea katika hoteli, katika mbuga za wanyama zile, alafu hakuna taarifa yoyote ambayo inafika kwa walinzi ama kwa watu wa huduma eneo lile, mpaka panakuta asubuhi mtu anazinduka, lakini hakuna taarifa yoyote ambayo imefika kwa uongozi. Sasa baada ya kuzinduka ile asubuhi akakuta mwanamke wake amefariki, akaenda kutoa taarifa katika uongozi na vituo vya polisi na ulinzi wa pale. Baada ya uchunguzi kufanyika, sasa ikaonekana kwamba risasi ambayo imempiga yule mwanamke na silaha ambayo imetumika, yani bunduki ambayo imetumika kumpiga risasi yule mwanamke, ilikuwa ni risasi ya mwanaume. Yani huyu mwanaume ndio risasi yake imetumika kumuua mke wake, na hiyo risasi ilikuwa ni namba 357 Magnum. Baada ya hapo ballistics na forensics, hawa ni wataalamu kutoka Marekani, walikuja kufanya uchunguzi wao, na ikasemekana kwamba kwa maelezo ambayo ameyatoa mwanaume na kwa facts ambazo amezitoa yeye, wamevamiwa na nini, engo ambayo amepigwa risasi huyu mwanamke haionyeshi kabisa kwamba huyu mwanamke amepigwa risasi na watu ambao wametoka nje. Inaonekana kwamba amepigwa na mtu ambaye alikuwa karibu yake na alikuwa katika mazingira ambayo yapo karibu yake sana. Na baada ya uchunguzi ule wakaulizwa hata pia wafanyakazi wa pale kwenye ile camp, na ikasemekana kwamba wao walinzi hawakuona mtu yoyote ambaye amefika kwenye camp ile kwa wakati ule, na wala hawakuona kitu chochote wala ishara yoyote, na wala hawakusikia mlio wa risasi. Hebu can you imagine, majambazi wamekuja katika camp yako wamekuvamia, alafu hakuna zile kelele za hapa na pale ambazo zimesikika kwa walinzi, na tunafahamu kwamba kwenye hifadhi hizi na sehemu ambazo wanakuepo watalii kuna kuaga na ulinzi ambao ni mkali sana. Sasa mashtaka yakaendelea, na baadaye huyu mwanaume alienda kushtakiwa katika mahakama, na kesi ilienda na mvutano wa hapa na pale, lakini sasa
mazingira ambayo tukio limetokea na ushahidi wake ulikuwa ni wa kusuasua, haukuwa ushahidi ambao umenyooka, na kutokana kwa sababu hiyo ikamfanya huyu aweze kuachiwa. Lakini alikaa gerezani muda mrefu kipindi cha uchunguzi na nini, lakini baada ya muda huo ushahidi ambao haukujitosheleza ukamfanya akaachiwa huru. Sasa hii ina relate kidogo na hii issue ambayo imetokea kwa Ashley hivi karibuni. Sasa hapa kuna cha kujifunza bwana. Hii story imehappen miaka nyuma huko 2002, ni muda, ni back in days. Tunafahamu kwamba leo ni TBT, nakumbusha kidogo. Sasa hii inaleta funzo kwa wanawake bwana. Ukiingia kwenye mahusiano na mtu, hebu try kufanya uchunguzi kwa ajili yake. Sio tu unaingia kwa sababu ana pesa au ni mtu maarufu au kuna kitu fulani ambacho wewe unakihitaji kutoka kwake. Kuna watu wengi sana wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya umaskini au tamaa hapo na pale. Wanajikuta wameingia kwenye mahusiano ambayo hayana historia ambayo wameifuatilia kwa huyo mtu ambaye anaingia naye kwenye mahusiano. Inapelekea mambo kama haya yana happen, mambo haya yanawaathiri dada zetu, wanaathiri mama zetu na watu wengine kama hivyo, inakuwa haiko sawa kabisa. Sasa hiyo ni story ambayo imehappen back in days huko, na tunafahamu kwamba leo ni Throwback Thursday. Hebu na wewe unaweza kutuambia hapo ni kitu gani ambacho kinakupa utata cha toka miaka ya zamani? Ni kwa nini watu wamekuwa wakitoza kujiangalia kwenye kioo usiku? Ni kwa nini imekuwa hauruhusiwi kupiga mluzi nyakati za usiku? Baadhi kati ya wahenga wamesema kwamba ukipiga mluzi unakaribisha mashetani kwenye nyumba yako, na wengine wakasema kwamba ukijiangalia kwenye kioo unaweza usijione wewe ukaona vitu vya ajabu. Ni kitu gani ambacho wewe pia umekuwa ukipewa onyo kipindi uko mdogo miaka ya nyuma huko? Bwana, mimi naitwa Brother Mento na hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner, na hii hapa ni CWB Kawabe Media.